Naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Mosi Bonifasi Dozero, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa. Hapa tuko kwenye doria ambayo ni operation endelevu tunaofanya katika barabara kuu ya Morogoro kwenda mpaka Njombe na hata mpaka Tunduma. Barabara hii maarufu kama barabara ya Tanzania inapitiwa na magari ya aina mbalimbali. Lakini katika operation yetu tunafanya operation ya kukagua magari ya aina yote. Na katika operation hii inakusudia hasa kuwabadilisha madereva na kuwajengea utamaduni wa usalama barabarani. Tunaamini changamoto tulionayo kwa madereva wetu wanaoendesha katika barabara zetu hizi ni kukosa utamaduni wa usalama barabarani. Lakini pia kufanya mapuuza barabarani. Kwa mfano, tunamkamata dereva anaendesha gari aina ya IT. IT ni gari ya mzigo, ni gari ambayo ni kama mzigo ambayo anaichukua kutoka point A kuipeleka point B. Lakini kwa tamaa tena anakujibu dereva kwamba ni kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha. Je, hali ngumu ya kimaisha ipelekee kuvunja sheria za nchi na kupakia abiria? Mimi nasema sio sawa. Tuwatake madereva kubadilika. Na hasa katika mkoa wa Iringa tunasema hatutachoka. Masaa yote tutahakikisha tunawadhibiti madereva ambao bado wana tamaa ya kupakia abiria katika vyombo vya IT, kwa maana kwamba maisha ni magumu. Lakini pia tunafanya zoezi la kupima ulevi madereva. Hivi sasa tumepima madereva zaidi ya 3 ambao madereva hao wote tumewakuta hawakutumia kilevi. Nitoe pongezi pia kwa madereva ambao wanapita katika barabara hii na hususan ni madereva wa mabasi. Karibia wote tuliowapima hawajatumia kilevi. Kifaa hiki ambacho ni mrija au mouthpiece. Hiki ni kifaa maalum kabisa, wanakiona kiko ndani ya karatasi. Kwa hiyo tunapokuwa tunataka kukipima, kumpima dereva, tunatoa ndani ya karatasi, tunamkabidhi dereva, yeye mwenyewe anahakikisha usalama wake, ndio anaweka katika chombo hiki hapa, ambacho chombo hiki ndio kipimo halisi cha ulevi. Kipimo hiki kinapima ule mvuke au unyevunyevu ulioko katika kinywa cha dereva. Na kama dereva huyo atakuwa ametumia kilevi, kipimo hiki kitaonyesha hapa kwamba kipimo cha ulevi, kilevi alichotumia ni kipimo kadhaa. Kwa hiyo tutakapokuwa tumebaini hivyo, dereva huyo atakuwa anapatikana na hatia. Kwanza tutambue kabisa chombo chochote ambacho ni cha biashara, kwa maana mabasi, malori, hawaruhusiwi kabisa kutumia kilevi cha aina yoyote. Lakini pia madereva ambao wana changamoto za kiafya, tunaangalia saikolojia ya afya ya akili na mwili, tunawaomba wapumzike. Kwa mfano, dereva wa basi anayetoka Dar es Salaam kwenda Tunduma lazima awe madereva wawili. Kama katumia dawa asubuhi, basi hakikisha mpaka asubuhi ile anaendesha dereva mwingine. Anywe maji ya kutosha, na baadaye atakapokuja kuendesha kile chombo anakuwa yuko katika hali nzuri ambayo haiwezi kuhatarisha maisha yake yeye mwenyewe au maisha ya abiria aliyowapakia. Na pia ni wakumbushe wananchi ambao wanatumia usafiri wa vyombo vya moto kutoka point A kwenda point B ndani ya mkoa wa Iringa kwamba watambue jiografia ya sasa hivi kuna ukungu, lakini pia kuna mvua zinazoendelea, na pia mkoa wa Iringa una kona, milima na miteremko. Kwa hiyo watambue kabisa dereva yeyote anayefanya mapuuza barabarani ya kuovertake bila kuchukua tahadhari, ya kuendesha kwa mwendo kasi, watoe taarifa. Ndani ya vyombo vya usafiri tunavyokagua, tunakagua kama namba zetu za viongozi zipo, wazitumie, lakini pia tunatoa namba mbalimbali za viongozi pamoja na zile za traffic makao makuu kitengo cha mawasiliano, ili waweze kutupa taarifa na Tanzania bila ajali inawezekana. Ni kutimiza wajibu. Mimi askari nitimize wajibu wangu, abiria pia atimize wajibu wake, dereva atimize wajibu wake. Tanzania bila ajali itawezekana na tutakuwa salama katika barabara zetu. Niwatake wa Tanzania, tuzifanye barabara za Tanzania kuwa sehemu salama na sio sehemu ya ajali. Kali ya usiku, poleni na safari, lakini pia hongereni kwa safari. Safari ni hatua, sio eh? Kwa kuwa safari ni hatua, mpaka hapa mlipofika tunaamini mko salama ndani ya mkoa wa Iringa. Sawa abiria wangu. Mimi ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa.
tuko kwa ajili ya kuwalinda nyinyi mliotupa dhamana ya kulinda barabara yenu wazi. Lengo ni kuhakikisha kwamba madereva hawafanyi vitendo vile ni hatarishi, vitendo ambavyo vya overtake ovyo, vitendo vya kutumia vilevi. Lakini tuko katika kampeni ya safiri salama. Hii ni kampeni ya jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani. Na katika kampeni hii tunahimiza zaidi lengo la abiria kupaza sauti. Kwa nini tupaze sauti? Tanzania hatuko tayari kupoteza maisha ovyo barabarani. Kwa hiyo sasa hivi tunawawezesha nyinyi kuweza kuwasemea madereva ambao wanaendesha ndivyo sivyo. Jiografia ya mkoa wa Iringa kidogo ina changamoto. Nadhani mmeona toka mnaingia mkoa wa Iringa, sio jamani? Kuna kona, kuna milima, miteremko, na sasa hivi yawezekana mkapita wapi? Kitonga, au sio? Kama sio Kitonga mkapita Nyang'oro. Lakini barabara zote hizi nahakikishia mko salama. Zina watu kama mimi na wasimamia siku ya leo. Na hili zoezi ni endelevu. Lengo ni kuhakikishia kwamba mwisho wa mwaka, sio kwamba mwisho wa mwaka una changamoto. Changamoto ni madereva kupuuzia sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani. Kwa hiyo ningeomba mfungue simu za viganjani ili mweze kupaza sauti zenu pindi mnapoona dereva anaendesha mwendo wa hatari. Karibuni kwa hilo. Naomba nitaje namba 0658 0658 37 60 53. 37 60 53. Hiyo namba ni ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa. Lakini mahali popote mlipo, mahali popote mlipo, jeshi la polisi limejitanua. Mahali popote ulipo tumia namba hiyo. Usikubali kunyanyasika ndani ya vyombo vya usafiri. Na hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka watu wanafanya maokoto, ukazidishiwa nauli, toa taarifa. Lakini katika jukumu la kupaza sauti na safiri salama, tunawakumbusha haki na wajibu wenu. Je, tumefunga mikanda ya usalama? Hebu kila mmoja muangalie hata na jirani yake. Tumefunga mikanda ya usalama? Vile vile je, tunaruhusiwa kuzidi ndani ya vyombo vya usafiri? Kwa mfano wewe hapo umefunga mkanda wa usalama? Ah, wewe uliyechuchumaa hapo. Hebu mmlike yule, mimi naona simuoni vizuri. Hapo ulipokaa kuna mkanda wa usalama? Hakuna. Sasa wacha nikwambie. Tathmini inaonyesha kwamba watu wanaopata madhara makubwa pindi ajali inapotokea ni wale ambao wakufunga mkanda. Sasa kama ukufunga mkanda, mimi nataka ukunikushushe pale. Na hii corridor nitakiwa ibaki wazi. Wao ukikaa pale kitokea ta fulani, na maana hawa wote wameshawazuia. Hebu nyanyuka tuone. Umekalia nini pale? Umelipa nauli? Umelipa nauli ukae kwenye ngazi au ukae kwenye siti? Tunakosea wapi sisi abiria? Umelipa nauli kukaa kwenye ngazi baada ya kukaa kwenye siti? Haya, hebu teremka. Unaishia Iringa, tutakupakia sisi Iringa. Sisi tuko Iringa tayari. Haya, teremka tukupakie kwenye gari nyingine. Ili siku nyingine ufikishe ujumbe huu kwa watu wenye tabia hiyo. Naona gari limejaa, unalazimisha kukaa. Kitu ambacho si utaratibu, sawa bwana? Hii ni elimu tunawapa. Jamani, mmesikia abiria? Ukiona basi limejaa, usilazimishe. Lizikia kwa hiko huko, subiri mabasi mengine. Sawa eh? Na sawa. Haya, simama pale nje tutakupakia. Namba ya simu mmeshika? Sasa naenda kumpima dereva kuhakikisha kama yuko salama. Lengo ni nyinyi mwe salama na mjiaminishe kwamba dereva yuko vizuri. Tunapima kipimo cha ulevi. Na nitawaonyesha kwa sabiri. Mmeona eh? Hii tunaita ni mouthpiece. Yaani ni kila ambacho kinamsaidia dereva kupumlia pale ili ule unyevunyevu wa kinywa utaingia pale na utaenda moja kwa moja kwenye mashine. Kuona kama kuna kilevi chochote alichotumia. Tuko pamoja. Na tunafanya hivi kuaminisha kwamba
kipimo hiki ni salama. Ndio maana tunampa mwenyewe anachana kwenye nini? Kwenye karatasi. Tuko pamoja? Yaani polisi mpaka kunzi ikate. Jamani, ongereni sana abiria eh. Dereva wetu hajatumia kinywaji chochote. Unaweza kuangalia ukashuhudia. Lakini kama kuna aliyekunywa pia tunaweza tukapima ili kuathibitishia kwamba hiki kinapima sahihi. Kwa yote aliyetumia kinywaji. Ah, sio unashtakiwa. Ushahika hatasi tunakuachia kwamba uko salama na uendelee hivyo. Hata na madereva wengine waambukize hiyo tabia ya kutokutumia vilevi kama wewe. Sawa. Mimi sikia kunywa toka nimezaliwa. Haya, hongera sana na tunakutakia safari njema. Mwendo wa kawaida eh? Nashukuru baba. Simama mahali hapa ni mkoa usalama barabarani wa mkoa. Naomba tu sauti kidogo. Mwatokea wapi? Njombe. Naelekea Dar es Salaam. Sasa tuko kwenye zoezi la tunafanya operation ambayo ni endelevu ya kuhakikisha kwamba tunakagua magari yote na hasa magari ya abiria pia. Ili kuhakikisha kwamba magari ya abiria haya tunayokagua madereva wako vizuri. Kwanza niwaulize, vipi mwendo wa dereva? Uko vizuri. Uko vizuri, eh? Yeah. Na mmeridhika. Yeah. Basi mtupe nafasi kidogo, tuweze kuangalia kama hajatumia kinywaji. Sawa, eh? Eh. Mmelipa nauli shilingi ngapi? Mmekodiwa mlikuwa msibani. Nimeuliza swali hilo nikiwa na maana. Kuna wengine wanalipisha nauli, anapakia na wafundisha kwamba mnatoka msibani. Ni hamjafundishwa kwamba mtudanganye polisi kwamba tumekuja tumeshuka jana. Mpiganaji hapa afande. Mpita asubuhi hapa. Eti eh? Afande tusidanganye. Hongereni kwa kutokutudanganya. Haya, naomba dereva tukuangalie hali ya kipimo cha ulevi kwenye damu yako. Sawa. Sawa eh? Unaweza kalegeza mkanda ukawa comfortable tuweze kupima ulevi. Sawa. Haya. Karibu kwa kipimo. Ukija hapa itapendeza zaidi. Umeona maana yake? Kwamba tunamhakikishia kwamba yuko salama. Atafungua mwenyewe. Alafu kisha ataweka pale kwa ajili ya kupata kiasi cha mvuke au unyevunyevu uliko kwenye kinywa chake. Ukipita kwenye huo mrija moja kwa moja utaenda kwenye mashine yetu. Na mashine yetu itatambua kwamba huyo mtu ametumia au hajatumia. Tuko pamoja? Elimu hii na nyinyi mnaambukiza na wengine. Tunapenda tuonyeshe kwa wazi ili mjue kwamba jeshi la polisi limejipanga vizuri. Mwingine anaweza akashindwa kupuliza pale akiamini kwamba pale ni tofauti. Kwamba kiko salama, kumbe kiko salama. Yaani huyu angekuwa na polisi anawasha moto na maana moto hauwezi kuwaka. Yaenda kwa pumzi itoke ndani au sio? Itoke ndani pumzi. Puliza kabisa mpaka mwisho utakisikia chenyewe kinajibu hapo. Ti. Umeona eh?
Lakini sisi tunapenda kujiridhisha. Na hivyo vichupa vya maji unavyoona madereva wanakunywa, hata kama si kwa hili, hata kwa magari mengine utakayopanda, lazima abiria uhisi. Vichupa vya maji vingine vinakuwa vimetiwa na ile kitu kingine, si ndio? Okay. Dereva tunakupongeza. Asante. Kwa kweli dereva hujatumia kabisa kilevi. Na mimi nakusaidia kukujibia toka uzalio hujatumia. Au sio? Toka uzalio hajawahi kutumia. Hongera sana. Tunakupigia mpaka makofi, sio? Jamaa tunawatakia safari njema. Asante na kazi njema. Asante. Mwenyezi Mungu awalinde safari. Abiria, habari ya usiku. Poleni na safari. Lakini pia niwape hongera kwa safari. Niliyesimama mahali hapa ni mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Iringa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhumuni la kuwa mahali hapa ni kuhakikisha kwamba madereva wanaotumia barabara hii, kwa maana barabara kuu Dar es Salaam mpaka Tunduma, tunadhibiti yale makosa hatarishi. Tuko pamoja jamani, kwa sababu tunaamini mmetupa dhamana ya kulinda barabara, na pia msichoke kutusikiliza pindi tunapotoa elimu. Tuko pamoja. Elimu hii inamaanisha kwamba hata nyinyi mnaoweza kukemea matendo hatarishi ya madereva. Ukizingatia tunaendesha kampeni yetu ya safari salama na abiria paza sauti. Paza sauti maana yake wewe unapoona kosa alilofanya dereva, kwa mfano ame overtake ovyo maeneo ambayo ni hatarishi, lazima ukemee. Watanzania tunaongea kwa upole, ni wazalendo, si ndio? Unamuita conductor na mwambie dereva pale ametupitisha vibaya. Lakini huwa tunatoa namba za simu na nyingine tumebandika ndani ya mabasi. Hakisha unatumia namba ya simu kutoa taarifa. Naomba ufungue simu za viganjani niweze kuwapa namba ya simu ya mkoa barabarani wa mkoa wa Iringa. Lakini namba hii hii unaweza kuitumia mahali popote. Jeshi la polisi limejitanua vizuri sana kuhakikisha kwamba mahali popote ulipo utakapopiga simu yoyote ya kiongozi, taarifa zitafika mahali ulipo na hatua zitachukuliwa. Usisahau tu wakati wa kupiga simu toa maelekezo mahali gari lipo, tukio lililotokea na nini kimefanyika. Ikibidi kama unaweza kupiga picha, piga picha kwa WhatsApp kutupa, tuma, lakini pia kwa SMS kwa maana ujumbe mfupi wa maneno. Naomba niwatajie 0658 37 60 53. Narudia 0658 37 60 53. Hiyo ni namba ya mkoa wa barabarani mkoa wa Iringa. Lakini naomba niwape namba ya makao makuu usalama barabarani, kitengo cha mawasiliano. Hii pia ni muhimu sana nyinyi abiria kuwa nayo. 0682 0682 88 77 22. Narudia 88 77 22. Lakini zaidi ya yote ni waombe kuchukua muda wenu mfupi, kwa sababu ninahitaji kumpima dereva huyu kama hajatumia kilevi, na pia nitawaonyesha kwamba kipimo hicho ni salama kwake, na atakapokuwa yuko vizuri basi tutawatakia safari njema. Naomba mkupe muda wenu kidogo. Asante. Dereva anaenda kupima. Unaitwa nani? Naitwa Abubakari. Dereva Abubakari anapima.
amepewa ile kipimo ambacho ni mrija, amechukua ametoa kwenye karatasi mwenyewe kwa maana ya usalama wake pindi anapopima. Kuuliza kama anapuliza moto. Chanya kinapitisha upepo. Kuuliza kwa nguvu mpaka usikate pumzi. Nadhani mmeona jeshi letu limejitahidi kuhakikisha kwamba linaleta vifaa kama hivi. Madereva wengi karibia wote tuliowapima hawajatumia vilevi, lakini wapo wanaotumia vilevi. Nikupe hongera dereva hujatumia kilevi, tunakutakia safari njema. Hiki kinatumika mara moja tu, hakirudii kutumiwa tena na mtu mwingine yeyote. Lakini pia hicho kipimo kisha kitumia wewe sio chako, kwa maana sisi tunaenda kukipoteza, hakitumiki tena. Niwatakie safari njema na Mwenyezi Mungu awalinde safari. Amina. Na wewe majukumu mema. Haya, kila laheri jamani. Haya. Haya.